Karibu katika chaneli yetu. Kwa majina naitwa Marcel Salmani. Ni mwanzilishi wa chaneli hii ambayo inaitwa T4B Technology. Mimi kama kijana nimeamua kuanzisha chaneli hii ili kufundisha vijana wenzangu namna ya kufanikiwa katika biashara ya mitandaoni. Na chaneli hii ni mahususi ya kufundisha mbinu mbalimbali za kujipatia kipato au za kufanya biashara mtandaoni. Na kumbuka kwamba chaneli hii mara nyingi ilikuwa inakuletea matangazo kwenye njia tofauti, kwenye website, kwenye YouTube, kwenye Facebook na Instagram. Kwa hiyo ningekuomba utufollow katika akaunti zote ili uwe karibu na sisi kwa habari mbalimbali, kutupa support yako, tuendelee kufanya kitu kizuri. Kitu ambacho ningependa kuomba leo, ningependa uendelee kusambaza kazi zetu, uendelee kuwapa watu wengine kazi zetu ili waendelee kupata mafunzo yetu na kujielimisha na kujua namna gani unaweza kutumia mitandao kujipatia kipato. So hatujapenda kwamba tabia ya watu wengi kutumia mitandao kuangalia picha na kuposti, bali tunataka tuwakumbushe watu kwamba kutumia mitandao ya kijamii kuna faida yake. Na ndio maana sisi tumeamua kuanzisha channel hii ya T4B Technology for Business ili kuambia vijana wenzetu kwamba namna gani wanaweza kwa kutumia mtandao kujipatia kipato. Kwa hiyo hapa tunakuelimisha kila kitu. Na tumeshaweka video kadha wa kadha, unaweza kuwa unapitia chaneli yetu na ukaziangalia. Usisahau kulike page yetu, usisahau kulike popote pale ambako tunapeperusha matangazo yetu. Na matangazo haya, video hizi hazina hati miliki, ni kwamba hizi zimemilikiwa na kufla. Unaweza ukazitumia hata wewe kuwaelimisha watu wengine. Maana ni video ambazo unafanya, lakini unaruhusa ya kuzisambaza, kuzidownload na ukaziposti, unaruhusiwa bila idhini yetu, kwa sababu tunataka vijana wengi wajue namna gani ya kutumia mitandao ya kijamii kujipatia kipato na sio kutumia mitandao ya kijamii kujifurahisha. Kuna fursa nyingi zinaendelea sana kwenye mitandao, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba vijana hawako tayari kujua hilo. Asante, naomba uwe karibu na sisi, karibu katika chaneli yetu. Mimi ni Marcel Selman.